Naye mtazamaji, sasa tuangazie ya spoti. Timu ya Posta Rangers inayoshiriki ligi kuu humu nchini imewaruhusu wachezaji sita kuondoka, huku ikiendelea kuimarisha kikosi chake msimu huu. Wachezaji hao ni Collins Okumu, Salim Odeka, Bill Oporia, Rafael Asudi na Elijah Mwanzia na Yusuf Juma. Aidha, timu hiyo imemsajili Alex Dunga Luganji kutoka Nairobi Stima inayoshiriki ligi ya daraja la pili humu nchini, pamoja na Steina Musasia na Josephat Paga. Rangers pia ilimsajili kingo Bernard Ondiek kutoka Gor Mahia hivi majuzi, huku ikinuia kuandikisha matokeo bora ligini. Timu hiyo chini ya ukufunzi wa kocha mpya Stanley Ukumbi inaorodheshwa katika nafasi ya 14 jedwalini kwa alama 10 baada ya mechi 12, baada ya kuandikisha ushindi mara moja, itoke sare mechi 7, huku ikipoteza mechi 4.